Abara ikuruwa soro ngurwa Gusii ni goba kirembuya uchia somura iwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ase umuradio kuweto yo orakonye ama gendro agati ya bobo wagachibwe university yo ya Nyarakobage kukwane ruwa se county ya Nyamira. Mugavana we county ya Kisi Paul Simbarati ni go aliira na kuboli ya libaga kubwatira na agati ya barai okole meremo na wikirani ya magendro uchia saba na inchi Job Nyakundi na Mangi. Omuraibu nse ya Kenya William Ruto asetaro ya yeme yomo chunyamira ni gata wabu mga sole robuna ekerenge kenenegi nse ya Kenya no kubwatera na chinga kichiga elioko kora ama genderero. Na mimi nataka nishukuru wale wote ambao wamekubali tufanye kazi pamoja kwa minajili ya kusukuma maendeleo ya Kenya mbele. Inafika mahali ambapo ya muhimu sio faida ya kiongozi ama sio faida ya chama, ya muhimu ni faida ya Wakenya wakiwa pamoja, Wakenya wa taifa letu la Kenya. Ya muhimu ikawa ni inchi yetu ya Kenya tuweze kushughulikia mambo ya maendeleo. And that is a moment like this in the history of Kenya where it doesn't matter what it benefits a leader or a political formation, it matters what it benefits the people of Kenya and the great country that we all love, the country called Kenya. Omoko njibu maraibu nse, Geoffrey Rigathiga Shagwa, oyunayro ikerana asumu sangere kanoyu, nika kiraba Gusii Nsingambu ya asoko mochora omorai inyamoko. Nataka nimekuja North Mugirango kuona nyinyi kwa sababu mulifanya kitu ya maana kumchagua mheshimiwa Nyamoko kuwa mjumbe wa North Mugirango. Huyu mheshimiwa Nyamoko ni kijana ya bidii. Anaangaisha mimi na rais akitafuta maendeleo ya North Mugirango. Na sisi tunataka kusema mulipiga kura ya maana, mtamshikilia? Mtamshikilia? Abara yuande baikira na somo sangere kano yunga mono mugavana we county ya Kisi oyomote bimora ibwense buna bagusimbare tayari kubwatana na asa magendelero. Nataka ni kuhakikishie kwamba sisi kama jamii ya Omo Gusii tuko tayari kushikana pamoja ndiposa tuhakikishe kwamba maendeleo yameletwa. Maendeleo ya barabara, maendeleo ya stima, maendeleo ya university. Boyo ni kamugori aga chinyomba chense ime ya Gusii kugwatikana no boremwe rwo bumugondo bagenderete kwene kigwa ime ya Gusii. Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme hili la mwisho. Tafadhali ukiwa huku kwetu Kisii, hatuna shamba, kuna shamba. Kwa gamu yako ya ofisi, hii mambo ya affordable housing, it could have fitted well with the Kisii community. Kwa sababu hapa shamba imekuwa shida. Ama tuko na shamba? Mwisho ndugu zangu, Wanyamira, wakati wowote ule ile keki ya national mheshimiwa rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii lazima ikatwe Nyamira. Mwisho nataka nikuuliza tafadhali, wewe ukiwa UDA na sisi wana ODM, sisi hatujaingia kwa serikali lakini tumepea watu wetu wafanye na kazi. Let us strengthen the democracy. ODM, unajua ulikuwa katika ODM? Na ninaona hapo UDA kuna shida. Wewe ukifika mbele ukipata ni mbaya, mimi kama deputy party leader wa ODM na ukaribisha kuja tuongee. Umosiko kongo nere niga kambu ya aso kote wabuna okubwa teranano kwenye nchomono okukwa ireire okuchokorosi ukwebirasi ebibirachi kukonya anene ama tukabusio. This particular program and this particular project is a testament that when we work with our partners, we'll get results. This is a partnership that has taken a long time, but now we have started it, and within the next 6 months, these classes will be up and running. Kingo Reporter TV, Iritarene Nyakundi, Job.